Ray, nakuapia katika maisha yangu yote sitomsikiliza mtu yoyote yule, kwa kuwa mimi nimekuchagua wewe kuwa mke wangu na sitarajii kukuacha. Upendo wangu kwako ni muhimu sana, maana sijai kupenda mwanaume yote zaidi yako. Nakuomba tu usije ukanisaliti Jeff. Sahau kosa la namna hiyo katika maisha yetu yote. Nitakupenda daima milele. Nakupenda pia. Twende tu mara moja. Sitaki. Alafu nikwambie tukienda wala tuchelewe kurudi. Nimesema sitaki. Sasa utaki mpaka baby. Baby, stop it. Baby, basi yetu tunaenda. Inakuaje kaka? Hey, bro. Mambo vipi? Lei. Njoo bwana, kuna mgeni wako hapa. Mungu, naomba unisamehe babangu, haki ya Mungu mimi sijafanya chochote mume wangu. Wewe. Ndo mume wako? Unajua bwana Zawadi, Lei ni mwanamke ambaye ananipenda sana na hawezi kuishi bila mimi. Lakini unajua anafanya mchezo wa hatari sana. Si ni mke wa mtu yule? Ya, ni mke wa mtu. Vile vile mmewe ni mtu kaksi sana. Yaani ni mtu ambaye ana roho mbaya kichizi. Mimi nadhani unapaswa kuwa sana makini. Kwa sababu siku akija kugundua kinachoendelea, anaweza kufanya kitu kibaya sana kama sio kukuua. Mimi niko makini zaidi ya umakini. Ila anasikia alikujaga mpaka rangi hapa, akamkataga viganja vya mkono. Na bado una ujasiri wa kuishi katika hiyo nyumba. Naishi kwa akili. Kaka, mimi naomba unisamehe. Mimi naomba unisamehe kaka yangu kabisa. Kabisa. Sijafanya chochote kaka yangu, naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako. Mungu, naomba unisamehe babangu. Sijafanya naye chochote, haki ya Mungu mume wangu. Nakuahidi sitarudia tena mimi. Mungu jamani. Mimi nakwambia haki ya Mungu. Siwezi kukuchiti. Sijafanya naye chochote babangu. Mimi nisamehe mimi jamani. Mimi unisamehe. Unasikia basi? Hizo lugha mimi bahati mbaya kidogo sijazijua. Baba, nimesema jamani, unisamehe. Ray, nenda chumbani ukalale. Nenda ukalale. Wewe. Blaza, tafadhali, umesikia bro? Mimi naomba unisamehe. Haki ya Mungu tena na hapa.
Naomba unisamehe, sijafanya kitu chochote bro. Niko hapa kwa ajili ya kusema ukweli tu. Unaitwa nani? Mimi hapa naitwa Oti, jina langu Oti. Una familia yoyote inayokutegemea? Naye bebi yangu, babu yangu, alafu pia na wadogo zangu, watoto wa marehemu mama, wote wapo kijijini wananitegemea mimi. Sasa usiwe na hofu. Mimi nitakusaidia kuilea hiyo familia yako. Unakuwa una simu? Nayo simu hii hapa. Kwa muda huu wapigie familia yako na uwape taarifa juu ya kifo chako. Kaka tafadhali naomba usifanye hivyo. Mimi brother, ukiniua mimi unapoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Mimi wazazi wangu wanategemea, familia, kila kitu. Tafadhali naomba usinifanyie hivyo kaka. Amka uende chumbani ukalale. Unasikia brother? Nenda chumbani ukalale! Wajefati. Nini? Lala bwana, usiku huu bwana. Nasikia leo kula apiga kelele, sasa sija atakuwa anashinda, hebu tukamtizame. Mimi ndo maana sikutaka kuja kulala huku. Si bora hata tungelala kwetu. Tabia gani wewe? Kumbe upo mjini. Wewe. Rais amesema mume wake ameenda Kenya kikazi. Habari shehe. Kumbe naona unajua kweli. Ukweli gani? Niwaambie, hakuna mtu yoyote atakayetoka mzima huko ndani. Wote mtakufa. Huyu anaongea nini huyu? Nendeni chumbani mkapumzike. Nendeni chumbani mkapumzike.
Wewe si mkane? Kwa nini ulitamani mimi niujue ukweli? Sasa huu ukweli unaenda kuharibu maisha yangu na siwezi kumsamehe. Hapana. Haiwezekani. Na kuomba usije nyumbani kwangu please. Na usimwambie mtu yoyote kuhusiana na hili. Naomba nikushauri kitu. Wakati mwingine usithubutu kumwambia ukweli mtu unaohusiana na mwenza wake. Utasababisha matatizo makubwa sana. Nimekufa mimi. Mimi maiti. Tulia mkane, maneno gani hayo? Leo umeniponza leo. Leo umeniponza. Mama yangu mimi ni kipofu leo. Mimi ndo tegemeo lake. Unafikiri kifa atabaki na nani? Mkane, tulia basi. Hakuna baya lolote litakalokukuta. Leo. Na yakumbuka maneno ya Jeff. Shem, kuna jamaa hapa amesi mkea anatembea na rafiki yake. Alichomfanya sasa, hadharani wamegombana. Hivi Shem, kwa mfano ukahisi kwamba mkeo anatoka na rafiki yako mtu wako karibu, utamfanya nini huyo mtu? Mimi kama nikahisi rafiki yangu anatoka na mke wangu, mimi nitamkamata huyo rafiki yangu na kumkata ulimi. Lakini kama nitagundua mke wangu ananisaliti na rafiki yangu, basi nitamteka huyo rafiki yangu na kumuua. Kwa sababu mke wangu ni mke wangu mimi tu. Lei, naomba unisaidie kitu. Naomba unitoe ndani nikiwa salama. Na kwa hili kipenzi changu, hakuna baya lolote litakalokukuta. Sasa ngapi sasa? Tulia basi. Lei, mimi nataka nitoke hata sasa hivi.
Najua muda huu mtakuwa mnabembelezana na kutiana moyo kuwa mtatoka humu ndani mkiwa salama, ila niwaahidi hakuna atakayetoka humu ndani akiwa mzima. Nitawaua wote. Nimekufa mimi leo. Nimekufa. Mungu naomba unisaidie, nitafanya nifike salama na familia yangu nitegemea. Mimi wazazi wangu nitegemea babu, bibi yote. Jamani. Mimi kweli maiti yangu haitaonekana tena. Ndugu zangu waliziki. Mungu mimi ni wewe Mungu nisaidie, mimi nitoke jamani. Hivi kwa nini anatutishia maisha? Anatuchukuliaje? Mimi mwenyewe sielewi, ila nachokijua Jefu ni mkorofi sana. Hebu ngoja tusubiri kukuche tuone itakuwaje. Tuangalie utaratibu wa kuondoka. Tuondoke? Na huku unamsikia anachokizungumza anamaanisha kabisa. Jefati, tulia basi. Kila kitu kitakuwa sawa, niamini mimi. Lakini ngoja. Lei, kwa nini unidanganya kuwa shemeji upo Kenya? Nini kinaendelea? Nini wewe? Tumekwisha. Wewe unaongea nini? Yeye amefanya nini? Umeshakucha. Mimi nataka niende nyumbani. Hebu tulia tuone watatu wameamkaje jamani. Hakuna cha kusubiri. Nataka niende sasa hivi. Kumesha kucha sasa, na wala hatujui nini hatima yetu. Ni vyema mimi nimfuate nizungumze naye ukweli wote kati yangu mimi na wewe. Hata kama anataka kuniua na aniue tu. We, ukome. Iwe mwanzo na mwisho. Ukamwambia nini? Lei, mimi ni mwanaume wako. Ninachoongea napaswa kusikilizwa. Na kama akiniua, it's okay. Lakini Lei, mlinde sana mama yangu. Mkane. Kaka, najua nimekosea sana, lakini tafadhali naomba uniachie wewe wangu. Unajua mama yangu mimi ni mlemavu wa macho, halafu mimi ndiye tegemeo lake.
hana mtu mwingine zaidi yangu mimi. Nakuomba kaka yangu, niachie uhai wangu, usiniue. Najua huwezi kunisamehe, lakini mimi nimekoma. Sitarudia kutoka na mkeo kaka yangu. Naomba niache niondoke. Joka kwenye kiti tuongee. Jokai. Hapa. Sogea karibu yangu. Ananiua. Rei. We nini bwana? Mimi nimechoka. Hebu lala basi. Ananiua. Naomba usimuue kijana babangu. Ananiua. Mume wangu, naomba usimuue mkane. Hata huo ukweli alokuambia hauna ukweli wowote. Ukweli? Ukweli upi? Mimi na Rei tulikuwa kwenye mahusiano ndani ya miaka 6. Unasemaje? Ndio kaka,
na Ray hakuwahi kukupenda kabisa, na hata kuolewa na wewe mimi ndiye nimlazimisha. Unakumbuka siku ile mamako alipokuja akwambia umpe talaka mwanamke? Hakukwambia sababu, ila mama yako alitufumania mimi na Ray tukila romance. Ndio. Na hata ile mimba alokudanganya kwamba imeharibika, ile mimba haikuharibika. Mimi ndiye nimshauri aitoe, kwa sababu nilikuwa sijui kama mimba ni ya kwangu ama mimba ni ya kwako. Kimya! Hey. Nilikuheshimisha sana. Ray, nilikutunza wewe na familia yako. Ray, nilikujali kwenye kila kitu katika maisha yako. Hey, bibi hapa nilikuwa napambana. Bibi hapa nilikuwa nahangaika, nazunguka kila mahali. Kuna wakati mwingine nilikuwa napotea tu bila taarifa, nilikuwa naondoka bila kukupa taarifa yoyote. Ulikuwa hujui mwanaume wako naenda wapi, naenda kufanya nini, naenda kufanya kazi aina gani. Ila yote nilikuwa nafanya kukuhangaikia wewe upate kitu kizuri unachokitaka. Haya nilifanya kwa ajili ya kitu kinaitwa upendo. Upendo ambao ulinionyesha, nilifanya mimi nihangaike kwa ajili yako. Leo anakuja kijana mbele yangu, nilikuwa nikiishi naye hapa, nikajua ni kijana mzuri tu. Kumbe miaka 6 unanisaliti tena na kijana ambaye ulinitambulisha ni mtoto wa dada yako. Dada yako don't touch me, don't touch me, nitakufa. Hivi labda nikuulize mwanamke, mimi nilikulazimisha kukuoa? Nisamehe, mimi nimekosea. Haki ya Mungu mimi nakuapia. Mwisho leo mimi na mkame tumemaliza hapa mume wangu. Mimi nakupenda, nimekosea. Nakuomba. Mimi ndugu zangu, mimi mikono yangu imefanya vitu vingi sana. Mikono imefanya dhambi nyingi sana kwa ajili ya huyu mwanamke. Mikono imewazibu watu wengi. Mikono, unaona hii? Watu wengi nimewazibu ndani ya hii nyumba. Yote kwa ajili yako wewe mwanamke. Upendo wako umenifanya nifanye vitu vya ajabu, vya kijama kwa sababu yako leo. Alafu leo kirahisi tu, yaani kirahisi tu. Leo kuja kwenye maisha yangu, mimi nilikuwa sitaki kuishi na mtu yoyote. Mimi nilikuwa sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki, wala sikuwa sitaki mke mchumba. Lakini upendo wako, utu na huruma ulinifanya mimi nikupende. Basi mume wangu nakuomba. Sikia Ray, mimi nimeshakosea watu wengi sana. Niwaumiza inatosha. Mungu anisamehe.
Nilikuwa sijui kama mapenzi ni ovyo. Nilikuwa sijui kama mwanamke ni shetani. Nikiwa sijui nilikuwa na mwanamke kumbe ni shetani kama wengine. Ndugu zangu, mimi hapa anasema natoka dakika hii. Kunguni wote sitaki kumwaga damu. Nataka wote wametoka katika nyumba yangu dakika hii. Mungu nisamehe babangu. Sina pa kwenda mwenzio, mume wangu sirudi. Naomba nakuomba usinifanyie hivyo mwenzio, mimi sina pa kwenda babangu.